Jumapili ambayo tunaweza kusema kwamba ni Jumapili ambayo ni ya ushindi. Jumapili ambayo tutakuwa tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Jumapili ambayo ilikuwa ni ya ushindi mkubwa kwa Wakristo. Jumapili ambayo ni ya ushindi mkubwa kwa kanisa la Mungu. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu na tufurahie, maana Yesu ameweza na kufufuka. Yesu asubuhi ya leo ameweza na kufufuka. Ameweza na kushinda mauti nguvu. Ameweza na kufufuka. Hivyo basi mtazamaji wangu, tufurahie na tuseme kwamba kama vile ambavyo Yesu mwenyewe aliweza na kushinda mauti nguvu, hata tukiwa katika uso wa dunia tutaweza na kushinda mengi, na sisi ni washindi, maana aliyetuokoa yeye mwenyewe ni mshindi. Tuko na Mungu ambaye ni mkuu, Mungu ambaye hutenda mengi ambayo binadamu hawezi akayatenda. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kipindi ambacho watu tunanyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, ambapo ninaamini kwamba asubuhi ya leo tutaendelea na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu kutokana na yale matukio ambayo yaliweza kutukia huo wakati wa Yesu kuteswa, kusulubiwa msalabani na pia kuweza na kufufuka. Siku ya leo tutaweza na kuona kipi ambacho kiliweza na kutukia huo wakati ambapo alikuwa anashinda mauti nguvu na kufufuka. Karibu sana, tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Ziwa kutoka kanisa la ABC Chondu iko katika uongozi wa Mtituni Sub Pastorate, Iveti Pastorate, Machakos Sub Headquarters. Karibu. Basi mtazamaji, ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba Mungu amekutia nguvu, amekuamsha, amekuponya na amekutendea mambo mengi ya ajabu. Ninakukaribisha tunapoanza siku hii ya leo, ili tukaweze kuanza na baraka zake Mwenyezi Mungu na tukaweze kutembea naye katika kila hatua. Basi na tuombe. Baba wetu uliye juu zaidi, Mungu unayetupenda, twasema asante asubuhi ya leo. Tunakuheshimu na kuliabudu jina lako. Ni kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mungu usiyefananishwa, na hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Mungu ambaye unatujali, Mungu ambaye unatuinua kila siku, Mungu ambaye umejaa neema na rehema. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakuabudu, asubuhi ya leo tunakuheshimu. Ni kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya matendo yako, asante kwa kutuinua siku ya leo. Baba wetu, tumejiachilia kwako ili Mungu wetu ukatushike mkono, ukatutangulie katika maisha yetu. Kwa maana ukitutangulia tutaweza kushinda katika kila jaribio na katika kila jambo ambalo ni ngumu maishani mwetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, Jumapili ya leo ambayo tunakumbuka siku ambayo Kristo aliweza kufufuka, Kristo aliweza kushinda mauti, Kristo aliweza kushinda na hata kaburi. Ninakukaribisha ili tukaweze kusoma neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Tasoma neno la Mungu ama wazo letu ya siku ya leo kutoka katika kitabu cha Mathayo mtakatifu, mlango ni huo wa 28. Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walienda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumongopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiongope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mkatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Na tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya amekwisha kuwaambia. Basi siku na wakati kama huu wa leo, tunapokumbuka siku ambayo na wakati ambayo na jambo ambayo lilitendeka kwetu sisi wa Kristo, tukapata ushindi na tukawa mashahidi wa Yesu Kristo. Tunashuhudia mambo mengi yaliyofanyika wakati Yesu alipofufuka. Biblia inasema ya kwamba na kulionekana wanawake ambao waliandamana kwenda kulichungulia kaburi la Yesu Kristo. Na walipofika karibu na kaburi, malaika wa Bwana akawatokea na akawaambia ya kwamba msiongope, kwa maana nyinyi ninajua mnachokitafuta. Asubuhi ya leo, elewa ya kwamba tunapokumbuka ushindi ambao tulipokea pale, Yesu akashinda mauti na akashinda kaburi. Ujumbe ni kwamba tusiongope, kwa maana Kristo ameweza kufufuka. Kristo ameweza kutushindania, na Kristo anaelewa na anajua yale ambayo tunahitaji asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akawaambia wanawake, msiongope, kwa maana ninajua mnachokitafuta. Asubuhi ya leo Mungu anaelewa na anajua kile ambacho unachokitafuta, na anajua kile ambacho unatafuta maishani mwako siku ya leo. Anajua kile ambacho ni shida maishani mwako. Kwa hivyo simama imara ndugu mpendwa, na utaweza kuona ushindi wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ile inasema ya kwamba na hiyo siku malaika aliweza kushuka na kuweza kulivingirisha lile jiwe ambayo liliwekwa juu ya kaburi ya Kristo, na Kristo akafufuka. Elewa ya kwamba Mungu anajua yale ambayo yanakufinya, yale ambayo yanakukalia maishani mwako, na ataweza kukuinulia hilo jambo ambayo ni ngumu. Ataweza kuliinua hilo jambo ambayo linakuzuia kuona ushindi wako na maishani mwako asubuhi ya leo. Kwa hivyo usiongope, tembea kwa imani ukiwa na ushuhuda ya kwamba Kristo ambaye alishinda kaburi, Kristo ambaye alishinda mauti, ataweza kutushindania, ataweza kutupigania, ataweza hata nazi kutupea ushindi maishani mwetu siku ya leo. Kwa hivyo tutembee na imani, tutembee na nguvu, tukijua ya kwamba Kristo ameshinda, nasi tu zaidi ya washindi. Bwana tubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatujali, asubuhi ya leo tunaposhuhudia ushindi ambao tulipata pale kaburini, tunaomba ukapate kutupigania katika maisha yetu,
ukaweze kuinua yale ambayo ni magumu maishani mwetu, ukaweze kutupa nguvu na ujasiri wa kutembea katika imani na kujua ya kwamba tunachokitafuta maishani mwetu tutaweza kukipokea. Tembea na mtazamaji asubuhi ya leo ili akaweze kushinda na kushuhudia ushindi wako na nguvu zako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Wacha Mungu akaweze kuwashindania na akawatie nguvu na mkaweze kukipokea kile ambacho mnakitafuta maishani mwenu siku ya leo. Tusiongope. Yesu ameshinda mauti nguvu. Na kama vile ambavyo ameweza na kushinda, akawa mshindi, pia nasi wafuasi wake wa Kristo sisi ni washindi pia. Pale tumeweza na kusomewa na tukaweza na kuona, yani Mariamu yule wa pili waliweza na kuamka asubuhi, wanaenda pale katika kaburi, lakini wako na maswali mengi. Wanajiuliza, ni kweli tunaenda? Yani lile jiwe ambalo liliweza na kuwekwa pale kwa kaburi, nani ataweza na kutufingirishia pale likaweze na kutolewa pale katika lile lango la kaburi, na tuweze na kuingia na kumpaka Yesu yale manukato ambayo tumeweza na kuyabeba? Tutafanyaje? Lakini kufika pale wakaona kweli lile jiwe limeweza na kutolewa. Kuna malaika amekaa pale, amevaa kanzu ambalo ni nyeupe. Wanakaribia, mambo yao yameweza na kushughulikiwa. Malaika akawaangalia, akawaambia kwamba ninajua yule ambaye mnayemtafuta, basi hayuko hapa. Ameweza na kufufuka kama vile ambavyo aliweza na kuwaambia, vile ambavyo aliweza na kusema siku ya 3 ataweza na kufufuka. Hayuko hapa. Kumbuka lile jambo walikuwa na shida nalo. Walikuwa wanauliza tutafanyaje na lile jiwe. Lakini hayo yote yakawa yameshughulikiwa. Sijui mtazamaji wangu, ni lipi ambalo linakusumbua? Ni kipi ambacho unawazua, unajiuliza, hivi nitafanyaje? Hivi hapa kuko hivi, familia yangu imekuwa hivi, nimekosa kazi kwa muda huu wote, nimekosa amani kwa muda huu wote, nitakuwa namna gani? Mungu ameshughulikia. Usiongope, maana Mwenyezi Mungu ameshughulikia hayo yote. Wanawake wakaambiwa kwamba msimtafute hapa. Sijui wenzako anaweza kuwa anakutafuta wapi. Tangazie kwamba mahali ambapo walikuacha njana, leo hauko pale, umeweza na kutoka pale. Mimbi njana walikuwa wanakuita majina kutokana na yale ambayo, ama ile situation ambayo uko. Waliweza na kukuita majina ya madharau, wakaweza na kukuona kwamba ni kama ufai, wakaweza na kukutupilia mbali, wakaona kwamba wewe sio mtu ambaye anaweza kukaa kikao kimoja na wao, maana wao si wa klasi yao. Waambie kwamba wasikutafute mahali ambapo walikuacha hiyo njana, maana siku ya leo umefufuka kutoka pale. Wanawake wanaenda kumtafuta Yesu pale kaburini, kumbe hayuko pale, amefufuka. Hata nawe hawatakutafuta, hawatakutafuta, lakini hawatakupata mahali ambapo waliweza na kukuacha, mahali ambapo waliona utaishia pale. Pana, hautaishia pale, maana wewe ni mshindi. Wewe ni Mkristo ambaye anaamini kwamba kuna Yesu ambaye aliweza na kufufuka. Vile ambavyo aliweza na kufufuka, pia nawe utaweza na kufufuka, na mengi makuu utaweza na kuyaona, utaweza na kupatana nayo katika maisha yako.
Barikiwa na siku ya leo ikawe ni ya muhimu kwako. Siku ya leo kukatendeke jambo ambalo litaweza na kumnyamazisha shetani mwenyewe katika maisha yako. Wakati ambapo unajiandaa kwenda kanisani, siku yako hiyo ni ya baraka. Mkabarikiwe huko kanisani, mkasherehekee, maana ni siku muhimu kwetu sisi wa Kristo, watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtakuwa mnahudumia kanisa yake kwa siku ya leo. Nawatakia wakati mwema na mbarikiwe pia. Pastor Benjamin Ziwa, wakati ambapo unarudi MBC Chondo, waambie kwamba tunawapenda na uwasalimie. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Mungu na wabariki. Bye bye.